hakuna mtu amefanya makosa. Kama alikukamatwa akamatwe. Kama ni makaa kupelekwa kotini, pelekwa kotini. Kama kuna mzutu hapa ya serikali ambayo imeharibiwa, KWS, I mean Kenya First Kenya Forest Service, wakuja wafanya kazi yao. Unajisikia sana. Kwa sababu tumeambiwa umepewa go ahead na governor ya Narok County. Ya tumeambiwa, tumekuambia, unatoka hapa. Atujali, we don't care. We don't care whether you stay here. I'm a wind. Friend. Rafiki yangu. Bana jeza na sisi. Kama ulitumwa hapa, kuja kuleta kujo hapa, naambiwa siku hizi hata unaanza kufanya mikutano usiku. Unafanya mkutano mchana ati unafanyia campaign sijui governor. Huyo governor ako na pesa yake. Ako na magari yake. Ako na chief campaigners yake. If you want to be recruited as one of the chief campaigners of the governor, toa nguo ya serikali, enda piga campaign. Toa nguo ya serikali, enda piga campaign. Na ujue mimi nilipigiwa campaign.